شافوكانا مي ودياما كازي جوا ناربلشي امبا فوندي افوموا اوراها مانا وكاتونو هالو امبا نجا اكابيلي متهاني ولا كايندا ليكول بي استرنجليتزا دينروليه na wakatunu ajili ya mana nyai wa mnaye arungulo madamu hadia amishilia dagona hodi hoi deni dewa minaja karibu mwanangu Mungu na unusuru uvonu mwanangu Naja, zilira zinuonja hangu nkwenda lekuli. Mangu, wamijishindu usama wakatunu. Na wasirikabili kompo. Bimana na shanga, mana tamwana nyawo ya kuti ni kasilala. Basi urendeni mwana wangu. Bangu ajansaliti na msalata wa mahaba. Ata wakati nangia, ajanguzushia. Sipare hizi habari mwana wangu. Bibaho anahaki, mana ule mtukaswali. Abuzu amfanya baho bebe Bangu dakavinza ajifanye bebe mana mkatimwambia Na mtu wakatunu asiswali atawaye dadini marbi ya vujana Tini ulede diama Dewaye Na waye adini fete Basi baho kasina haki Na wawe usahantini Na kutade nimeru ya mangu maore ni mjize Yata atusinaye Madamu Adia anene mbri ya telefoni ya mahewa Naja Beshe hii Mauri akajua Ajamu ambia Hadia amba asugutu ambaye Naja Naika suku ajamba asitaha Mangu nisuumia Nekata shinda na soma usbe usike msanda Yahuka wawine utangia Mwana nsijua amba madam Bilkisi hudi mwana nyahu mvenza nao. Ketu jua ya kambo sijue ni mero yahe. Kweli maho nsijue ni mero yahe airumio maore. Be tisubutu uvayo mana baho ajanvuria makio ama nsi uveyo. Mama ndiriki ni mpare mangu. Madamu Adia asili wa mahaba Nevelu amba mwanao asomo atatiwa ni akaribu ya humaliza Uwantu wekia amba ajapotea Uwantu pia watujua amba yu halati ya fani Tulia Naja Tisuwe numero wakanayo Beti na kredi Nisimwira maho Muhadisi na minusaidie Merci mama. Tumia basi usilie. Madam Bilkis, mahi wanaja ahiriwa. Hatsio, renga mwadisi. Halo? Halo, mangu. Hei goli nusizi ulia. Mangu ndiriki. Hei mwana wangu. Tulia unambie nchongo, kurendeni. Mangu, shuka uje. Shuka uje tafadhali mangu. Naja, hei, buriha na unambie. Be usijua mba wawede umana angu nungvenzao. Na roho ya mzadi nyangu na mitisi karibu Mungu bangu ajansaliti na maba atevu nangia ajanbuzishia Mungu shukabu amintongamia Naba kwede ya malambe Baho antolia mahadisi Anambia pia na malambe ya hiji Mungu tibi halu ambilwa Mungu tibi halu Mungu Anambia na umwenye wa huu ajamteza sheri Basi babu, na zinlawe swafi.
Mama. Mama. Mango. Mama. Mama. Ngamia, mekusimteza mme wa msheri. Na jahima na wawe. Mama. Naja atakashinda ava tena. Halo, halo. Madam Hadia aelewa mba mmai wa Naja ahimina mtume wa. Amrengia Naja I telefoni. Naja atakashinda ava tena. Halo, halo. Usini vi. Madam Hadia aelewa mba mmai wa Naja ahimina mtume wa. Amrengia Naja I telefoni. Halo, lwa Madam Hadia. Mwenye ule askesi baguni ne ayuri ya marchandizi waimudzia abuza aurumbudzia na umwana. Warongoa amba umwana wahode arumbua. Hadia usinambie, beni sijua maisha ya ulezi ya mtume wangu. Kaya paro kamai. Basi Naja paro kamui. Kaparo ka kweli. Basi mana ntinujo mkubalde mtume waho umlishe umwana. Kusu wafulishe uwa ili wanamua ihaki. Nsijua amba mwana kakana haki jula mzade wahe. Vavo sika kamu halilo. Iyo dihalo mrumbuza uwana umwashe mwejibali ya milongo amba msona haya. Tede umwana angu Naja. Haya. Basi kwa heri duwa mdina kahira. Na ikau para maelezo utonihira wawe. Odo lio maore erova. Uja nangamizewa la rubamia zangu. Nika za koma. Ito mayana ja ya vavudi havi. Banda mahe tiwa ni ahimana bahe. Be Madam Bilkis. Ana haki mana shehi amtongolia ludu la mali. Waedi ajina fasi yao harma misafara ya biashara. Aturia hupu lwa zigalo. Mana asimju wa shehi ambaka tutiha na wae. Mama. Mama. Mwana wangu, tulia wala usijiregeze nyuma msomo wako. Enda likoli usome umalize. Ma, basi diama. Kavasi diama yazidi msomo mwana wangu. Wala kavasi msomo wa mzidi diama. Mwisu wa mtumshe pia mtume. Unahaki. Unahaki mwana wangu bewa harumo uzito. Mana baho kasiru miezi kanuni za ufundi. Deimana ulio harumo mashaka. Ntongo chini. Baho agaudza gaudza izi ntongo. Waeda akalazimwan apashie na maho ake dagoni afanye de kinyume. Wae mtubaba asia dagoni na maho da heo na ushuka habiashara. Vavo elewa amba kusi harma wangu. Atalawe nyombe njue ni mregle. Ni mwanangu silawe nyombe. Mana vavo pia aldago del tulihidishi yao. Narshewe rimone fundi be vabala nginatilani ilipi wawo. Mana banda diama aonu hana aswali isukuyo hujana. Vabwana tiwani aelewa mba labda ntongo zikiri. Fundi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fundi tuofereshea. Amesa tuofereshea. Amesa tuofereshea. Na uzo za nyingi. Mara nyingi kwe. Fundi. Marahaba na mtu ufereshea. Tungo tini? Vujana timono damu yu hamkirini. Ajana liko li hatu. Aja tinumana pozi mzuri wa yi nabini. Wabu sandusu ujua mba tungo senda za hirara uzirahara swafi fundi. Wakufanya na matembezi hae? Aha, mbono tu wakali la kuruni ilipoze lula kawavu fundi onyawe. Fundi wakatunu iroho isihia beka saha ajivenua ne ambenge suli zamoni.
Be waka lawa ambadi wa pashia magari hale mana tikatu warumu he. Ulawa kawaka walawa. Be wa hadisi fete sofi. Hata wasi wasali ya arkarangia tangoma husono wa mikama mwenyefundiba na mana wawo wanatisa wa ujua ntrongo nzuzuri. Amba wahenda tawa paranya. Hiyo lo vistori fundi. Parama wabe umana ho. Marahaba ulawana ni habari wanimba. Dena ja nikai yode yumbele hao likoli rangu leo. Fundi mwono wa mwangu atoa lipi na ulo lifanya hastara mana limpua wana sule zinyo. Fundi ondolumu fundi onpua zinyo awo fundu ranga midja. Muka libe mfumensu mili de la sina sok li tsa na omogu wa mari biju wala mtivendo rote wa mendo viso fundu nanga midi ya zinyo. Ay kwelu puwa zinyo masha Allah niswami manashoni wangu ha sika fundi atoa alfu mbili ambazo sule wakataona ali zinyo kwelu lashka mwasi. Ni kwa tontosha fundi shijomba tikozo. Hey, wawidi ya kalazubani unlive. Beyo tivatu jelu kawende ya Dr. Lagera au puwalo. Lini di atuliva? Ni wami. Basi jeo tahao ni ulive kusiliva wami. Au waona mbale tuurende zema. Mana tutolea adha. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, inondo suku nyingi. Marahaba Sheikh. Shehi makati ambabwa na sule mengo enda zahe besule akia vasa utungu waldzinyo la puha. Hey, nini sinro vasa? Lerartona naona shehi nisumre gezi azu au asinange zia pesa. Ayeyeyeyeyeyeye. Owo. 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 Shehi wakatunu awasuli likole hanaja apara mbanaja kasile kuni. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Director, ahavi mwana wangu naja. Wamidi akalazimano ujisemana uduma nao. Basile kuli ini menye halini atafafanyo ubordel. Ulisha uwa natantu baba wala omwenze waje hadisi na uwa natu washe watu lakuruni. Yole ranti Bojana wangia bandi bovuvani tijimbane wa yovura sigare tintini. Ulivarosa li hadisi na umana wangu naja. Vavo rengava manazaho bemwa na wangu tisimona. Zia fundi. Tisi zia mana utuwa mana ni ilikoli ini. Na vavo wasi wantulakoja hai adabu ya ilikoli. Lazima rege nyuma pia. Fundi somani emtu akanjilia vani akanjilia shimwana shumi atatendeti mpresante na wanyawe kangia suive na ekuru levavo tselewa mba nhadaya kangia la direktere haire onrojilati. Ah, tiparabara mbo mnya umu ingi swafi mana ahadaya shei oho amba wawo ilina shei uwa kubali vavo tsidi wami wekei. Indana malambe yaho, bewa o direkteri bebe. Wameshindoka bebe, rana fundu wafanyi lwa sozo. Tajua, bina hikama na wangu ahibu, risingia dawani wami na wawe. Mana zintongo zandi sade likole yaho. Baishe kuto ukumilwa, awi likole keto ukumilwa. Be mgie picha la piwu tu. Yee, shehi. Lishabe uwa mtuikamba vira mafia tashina na mwelewa. Awo kasoe jiri sena. Wami silawa. Tena na nipare mwana wangu. Ai, ini problemu ini. Lazima mwankamu mwire mjima zangu tiyama. Ijo kamba idalino mwana ntuno. Ii ntongo ini imtu ya direktori hamu. Mana aelewa mba mtu kadara udawa. Mavavo kwelu lekoli itopo hashiru. Ika wajibu amwire diyama mana unu mtu wahe. Alo, Diyama.
Oui, Dere, directeur. Uono, tu vois Kambia. Hey, yuntu kuchinzena. Manantu havi. Havi manantu. Amae. Manoka amae be. Numana deni. Naja. Havi naja. Directeur, wamifansar manale. Wamifansar manale anale angula toju. Kilo mili. Kamu avenze. Kilo 2000. Hey, wawi. Rasata koshka monsino spoa kama ontuwe makio. Basi di halo be. Wanyu gizama kama rasaka samu janore kama uramase dosye. Vingi ya 1 kilo. Directeur hapa inkaliva. Ewa. Kajika zara sila mbili leo. Ola la kwati. Wana kufikire makilo ya analikisaje. 500. Ezi viri. Hey, wosuru mwatini. Na kuchawili ya kama nzuzuri. Zike tayari. Kia dere. Usin vingi ya anale matuma kundurunu. Analeza za radoju kazino bendri. Ewa sepon. Vina sana lebi wa mtu wa malambi wawe. Kamu kwa venzi. Mana wa mtu mba hila giza mtu shirewe. Mtu urora. Neketu mauti na shimpa. Utuwasili salama salimina mtu wangu. Mwenye. Basi na jeba hika simona. Zizo problem za bahi. Basi ukutuwa na mbendi. Naka kasimona. Wamide tu na kutanishe tombo kusina wawe wafsebo. Manero yanga kufikira mba mwafo moja. Bende kakafsiba moja. Dala mba yo problemi ya ina bahi. Basi usiafidie direktera. Beta umana uwa mtamona. Na vavu, mkini vwa problem. Mana bahi aparabara mba watisina wevo jana alikul hangu. Vavu labda vazisha o. Ni harusi. Haya, kwa heri. Direktera. Rengezi la limeti nizonza shehofu. Kia. Hei. Shukosho rengezi pesa unbezi fi. Iskama njoba dili hofu nafi tantosha lungwa mataka na mpisa. Unankili, direktera. Nakala kufikiri mari wa mdirektera gawa haa. Pasu unashonga wana mwa. Diyama kaya mtia shuguli. Mbifikireja vasamba mtukaso nuhana iyo tinyangu. Amhiri naja. Iye dia deniso neo. Yede yangu. Upara na telefoni. Ini nyadzangu dantamani ayo. Basi wode na uhira. Edia mwambe tisi renga. Renga uvulishie. Mangu bora nisirenge ebe kila na mkia diama. Nisizidi maba. Letiani toma evunguha. Renga uvulishie. Allo. Ah, chérie, ça va, wafete. Alhamdulillah, Roblandami. Basi wavi. Ça va vuna mwenye wa mmangu. Basi, jua hali ya uka, bibaho asuzungwa. Mana aparahabari, amba uvoshana, rihadisi likol hanyu. Avasa wani, dalawa director wanyu, vavo kwa heri. Madame, losu lawa. Hey, je... Bangu apara habari maarina kwa disina diamale kweli asinzungu ha. Madame Hadia, buwa mlongo. Benza ja leo, lazimwani ntolewe magazeti. Madame, tangamie. Ndiye ushoni. Havi, masinua. Madame. Hey madame, uwa eti kia mbani na jangia hoho. Madame, Sami. Maskini wa mnacha, chawo ungi ushoni. Isubutu mana ajua mbata hunu, wabu atingia pia zunguri. Hadia. Kwezi wanyo shei, Sami disi pindra. Haun mwetu. Astaghfirullah. Pindra. La haula la quwwata illa billahi la aliyyi wal azim. Naja, siantoizu ngu bifeni ungeva wuket. Si, ewa sikia mangu. Ngo, ujaja mtingesho shoma shivesha ungesha shikawa shidaka. Soma anina ingita prese. Madame Adia na Nadja watoa haraka isinguo na Nadja angia bifeni.
dia atarava ustia ngungavi zidi za shislamu nyengide na mtumshe yamati tudo sio na shehi haza madam ajivambi ya mabibi yae ambuja ambulia fundi mlongo haya karibu assalamu alaikum Mwalaikum salam Ahavi Naja Assalamu alaikum Iyo irungoa Waalaikum salam Ahavi Naja Aka viri vani be alawa mkina regeda gon Beshe mwana tule ana problemu sof Zizo zahe Zizahe weke Mana wawe tuneta ujipara haru mwafanya ituru ya sima Uheya na ushuka sibabu dewae Tungu kaya paroka Leo tsiani akaja de hangu. Meso atuenda de hadeni na mtu akabili kizama. Wavu fundi fikiri fete. Afarangu leo asisoma tena. Ivuda kufanya na kizama. Tungu zao pia be usumangamize le kolia he. Afayo ya likole tena. Au yo restaurant. He fundi mzibili shetwani. Usijua jutu ya problemu. Be halina mke mwanao kushindi umgauza. Na vavo yu hatwari Zode zintambo Mana tisati velea zifinzao finzao zangu Haujamawahe diamon Tisi amini mjema zahe utialkarolahe dagoni hangu Vavo dekero yahe isama Isama dihavi Niwe katoto hawa jau Basi vavo fundi suji zamba unatwabu Na vavo tasawari ulagwe taswalani Mungu nalane shari Ganga la imamu Basi bahu wabe mwanamsa ula soti ya problemu takoto shinda jikontrole Hewa we Fayo ntiniwe rongu wao Fundi Nima nantiniku simloza umana na mtuwa mtsa hao Na bamuwe waho Tikia adini tauvojana Fafulu ganga la islamu lihirona ma islamu Ngamlana Atahaya lalfalah nekaiji He Lishao sinmenye wakati Ben senda dagoni Nekata mpara alanja Vavo iyo ajali angina tena Tilawa Fundi alawa Be itoka hatuar Neka kendra ampara naja dagon Naja, naja Mama, mwaraka betivi ampumu Tishofe Haraka beba alawa Kisipanya jishi Na baho tuwa alawa aenda dagoni nataka upara yu achali Isimira bangu mtie madisi na ame mvire humu mlawe Gana parambali Esibavutia vitesi Na mabuyu buyu Ukuwa warabu Bismillahi rahmani rahim Madam Hadia alawa beheria mungu amparafundi amba akamidziwa akodisiwa masuala Fundi, niko maliza kumeramusha Hey, afawawi avasa na avasa nitide na lawa haho hoho Tungu ntinite na unihirao Kuja besheika kana kiburi Narendi Karibu kids Haraka, nongo tunitena Na kutaha, nuwe fedatiani mtumshoha akana zintu Nimuudia usu Be, na kutaha, rifanyi hisabu Vavo, lazimu anu renge mwana wakati Basi kumlindu mwenyewe Fedamshi wangu inpa sahavi Aha, mananambia halilo Mtumme wangu, anana zintu atawato ila duwa Na vavo atani mwazimezo azuru mirabuzi Tisi shinda tawabu wami Oh, basi nafanyi zisabu Akani mbazumani sitani Mama gauni Uu wakati na umenyao Wakana namba wani Na kishali Hei Nisikia kata kata Uri mtatabu ya mlungu wao wala kuruni Vulishe wanyao Vulishe netongo nuhambio Vulishe kata kata Hisabu kakirificho Sika soma mbashe Nishazo Sabuna najaka siwani Madam Juka wawe dompeo umana wangu Wami tuhiri na zangina ujena mbiya pungu zangina Najawa kaviri vana alawa Niswa
Atau para wakatunu naja kapara alawa nana mlongwala kuru utuwala kle. Na madam Hadia adala mbakamba naja zila kle za mlongo. Harufu yoni kiovani uudu mwanangu di aliovani. Eko siki harufu. Kwenu naja kavirvanbe alawa. Naja avani. La ila ila mama dosmo maskia mbili havi. Naja. Hewa weshehi, naja kasivani. Naja kasivovano atugiao. Hai, la ila. Hara. Naja. Aparafikiri amba lazima ni ahei di bana raju. Kama yangu Naja. Awa haraka haraka. Mwalangu njani ya bangwa sinone leo. Shehi asingi ya nahulawa hahumzungu Naja. Na Naja bana raju alio hamu di ya msika. Mana inkabwe moja imnawa wakati akohi ya bana raju. Ata msheudze madamu amba amangali zinkabwa mana tasawari bae ahiwo na aijuwe. Hai, laida. Hei, madamu. Kazi sinyangu huveli hei habari ha madamu Hadia mana bae amosina wae. Madamu. Madamu aibuza amononaja banaraju. Madamu. Ketsi bibahu tona zeja ona. Kabwa tiyomu nsivavu. Tini, rengen kabwa yangu tiyomu nsivavu. Ha? La ila madam tiyo tiyovavu. Rengen kabwa yangu tiyomu nsivavu. Kabwa faya jeja omu anamta ule. Lala banaraju. La ila madam uzi. Ewa, kabwa yu ipuha. Lala betiyono. Alhamdulillah rabbilalamin. Madam anyama hurenge nkabwa na shehi alam rabani amono. Sayele wata. Hey. Yote ni nini portofe yangu ya kanshinda ikawajibu madamu Hadia akienka bayana da maheleju ne avuki madamu Hadia sahili wata naja ava uvani na wami nsomsikani kititefete mana senda dagoni nekata mpara hoho vavu wamna wawe rahama nkondoni fundizo kwenu naja kastivani nekota umani na nana tu kila ntongorche njua. Naja abaki lihujipulia banaraj. Mana kastaha amtie madamu Hadia harmatuamu. Kiasi amonao amdeliao. Vavo ejomtia harmatuamu askanadin. Yude mana Naja ataraki banaraj. Shehi banda azungu hatakapara. Aja virihulawa itelefonia heizone. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Surprise. Dua Mamada. Ah, Amada. Nam ya Sheikh. Vani singia maore. Vani kamar situa harma ishanda shandre gesha pamanze. Nahi kaspara kamwe. Nekamar kamu. Naka ambiyo. Tasawar leon kenzwan. Besu komu hamwe. Arudia maore. Mesu kanzwan. Ah, aïe. J'y vois Alice. Il est allé. Attends, mon gobuha. Saman fundi be mazeni meria hovo jana de na kui paravasa. Mana telephone yangu ya handa na kanaju menyeha. Bas tenda huvayo. Demha ho diama na babo marahaba fundi mana babo ntukuza unyongwa maswa. Hey, tini. Na wami si juamba iyo hata sibabu ya wami. Tu as kubali ndolo yo fundi wa mtu wa khairi marhaba nyingi kazi na inda di fundi mtu wa we ambaye komo ovo raga komo iko musa rabitu